wa kwake aliyeitwa Enea. Amen. Kwa hiyo mimi ni mtoto wa baba ambaye anayeitwa Ndendekise, yeye yuko hai. Lakini mama alitangulia, alikuwa anaitwa Enea. Amen. Ni mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo nimekulia kwenye familia ya Kikristo. Baba na mama walikuwa waimba kwaya. Kwa hiyo mnajua mtoto akizaliwa kwenye familia ya Kikristo, kwenda Sunday school ni lazima. Upende usipende, asubuhi utaamushwa kwenda kusoma masomo ya watoto ya Biblia. Kwa hiyo nikawa naamushwa asubuhi naenda. Lakini ndani yangu sio kwamba kulikuwa na Ukristo, ila nilikuwa nalazimika kwenda kwa sababu ya amri ya wazazi. Ilifika mahali nikachukia hata Jumapili. Kwa sababu wewe fikiria, siku zingine hizo shule unawahi, halafu Jumapili ya kusema ulale usingizi wote wamekuamusha uwahi kanisani. Kwa hiyo nilikuwa naichukia Jumapili. Kwa hiyo tukaenda hivyo kwa sukuma na wazazi, tukafika mahali ambapo sisi kule kwetu kijijini, ukifika umri fulani unajenga kanyumba kako pembeni. Uwezi kukaa kwa wazazi. Kwa hiyo nilipojenga tu kajumba kangu, nikasema hapa tayari nimeshajikomboa kutoka kuamshwa asubuhi. Kwa hiyo ikabidi Sunday school nianze kuhesabu, kwenda kanisani nikaanza kuhesabu. Nikawa kijana ambaye anaenda mara arudi mara aende. Kwa mwisho nikachukuliwa na dunia mazima. Kanisani tukawa tunaenda kama desturi tu, kwamba sasa watasema kwa nini hujaenda. Hata ukinikuta kanisani sikai mkao wa kwamba ni huyu ni mtu wa ibada. Yaani nakaa mkao kwamba nimekuja kutimiza utaratibu tu. Kwa hiyo hata wakihubiri naona kama ibada inachelewa. Kama wakifanya hivi yani naona kero. Kwa hiyo nimeenda hivyo. Mwisho tulipoanza kuwa vijana, tukaacha kabisa na kanisa. Lakini baba kawa naumia sana, kwa sababu raha ya mzazi ni kuona watoto wake wanaabudu, wanamjua Mungu. Ndio mawazo ya mzazi yeyote. Anatamani watoto wake wawe watoto wa kanisa. Lakini ndio hivyo, linatokea litoto liko tofauti na wazazi wake. Kwa hiyo tukaendelea hivyo, tukaanza kwenda kwenye madisco, kwenye manini humo, mwana wa dunia kabisa. Na nikiingia kwenye disco watu wanashangaa, wewe si mtoto wa Mkristo wewe? Imekuwaje tena? Nasema yale ya baba. Si tuendelee tu kucheza hapa masebene. Kwa hiyo tukaenda hivyo. Siku moja ili niende shortcut kidogo. Baba yetu yeye alitangulia kuokoka. Aliokoka mwaka 80, akakata shauri, akampa Yesu maisha yake, akabadilika, kwa akaendelea kutushuhudia na sisi. Sisi tukamwambia hayo ni maisha umeyachagua wewe. Kwa hiyo tukakaa kutoka mwaka 80. Mimi nimekuja kuokoka mwaka 86. Amen. Mwaka 80 ngapi? 86. Na wazee waliandaa mkutano kule nyumbani, mhubiri akaja, akahubiri, mahubiri yakatugusa sana. Lakini tulikuwa na kikosi cha watu 5 ambao tulikuwa wakati mwingine tunaenda kwenye mikutano tukaimbe na nini, lakini malengo pia kutafuta na wasichana huko. Kwa hiyo injili ilipoanza mimi nikaona huyu jamaa anahubiri, mahubiri yanagusa kweli kweli. Lakini tumekubaliana na wenzangu kwamba siokoke mtu. Kwa hiyo tulikuwa tunakaa wote pamoja, akionekana mmoja kama yanamuingia anaambia wewe unataka kuokoka nini? Hasa hapana, wa kuokoka ni mimi. Kwa hiyo tukawa mkutano ukisha tunapongezana kwamba tumepona. Jamaa anahubiri ukizubaa unaweza ukaokoka hivi hivi. Asema hapana, tukomae. Kwa mnapeana 5 kaka, mnashukuru kwamba hamjaokoka. Sasa siku moja nikasema hiki kikao tulichokaa kwamba siokoke mtu, mwenyekiti wake alikuwa nani kama sio shetani? Nikasema itanifaa nini kuwa na marafiki duniani ambao mwisho wetu uwe wa kwenda jehanamu?
Mimi moyoni nikasema naamua kuokoka. Baada ya mahubiri kunigusa, nikasema naamua kuokoka. Hawa wenzangu najua urafiki na mimi na wao ni mwisho leo. Kumbe na wao wananiombea. Wanasema kiokoka Dani tu na sisi tutaokoka. Yaani walikuwa wananiogopa. Amen. Si unaniona nilivyo na maneno mengi. Sasa geuza, kabla ya kuokoka nilikuwaje? Kama haya ndio ya mchungaji. Sasa kabla si nilikuwa balaa. Kwa hiyo wakasema huyu akiokoka ndio usalama wetu. Kwa mhubiri anatoa mwaliko watu waje mbele, mimi nikajipitia mbele. Wenzangu wananiangalia, wanakuta Ayubu ameondoka ni. Yaani hawaamini kama naweza kuwa miongoni mwa walio kwenda mbele. Kuniangalia vizuri, tayari. Kwa na wao wakasema tulikuwa tunamuogopa tayari. Kwa na wao wakaja. Tukakata shauri wote 5 kwenye kundi letu. Na Mungu alivyo waajabu, wote ni wachungaji makanisa tofauti. Kwa kuanzia pale ndipo nikaanza kushuhudia. Nikaanza kuwashuhudia vijana wenzangu, nikawa naenda vilabuni kwenda kuhubiri. Saa nyingine nikimkuta pale mwenyekiti wa kilabu chairman, na muomba kwamba naomba nihubiri kidogo hapa, anawatoa walevi wote nje. Maana sasa kule hawajui mchungaji ni nini, na mchungaji amekuja kutuhubiria wakati mimi hata sio mchungaji. Kwa hiyo wanatoka walevi hapo, wengine na makopo ya pombe, wengine nini, na ubiri hapo na nini, wenye kukejeli, wenye kunyimwagia pombe, lakini naendelea. Kwa hiyo nikawa na ubiri vilabuni, na ubiri kwenye misiba, akifa ambaye sio Mkristo, ndio mimi ndio wa kwangu sasa. Maana wale wa Kristo wana wachungaji wao. Kwa hiyo nikawa mwisho nikajulikana mchungaji wa makaburini, mchungaji wa kwenye misiba. Kwa hiyo mtu akifa ndugu yake ambaye alikuwa hasali, wananipa taarifa. Kuna mtu alikuwa hasali hapa, njoo. Kwa hiyo naenda na ubiri. Wao wanafikiri na ubiri kwa sababu ya marehemu. Kumbe mimi nahubiria wale walio hai. Nakumbuka kipindi hicho sijasoma Bible school. Nikawa tu nahubiri hivyo hivyo. Wakati mwingine unasoma kifungu kinaenda huku, mahubiri yanaenda kule. Lakini sasa kwa sababu unaowahubiria na wenyewe ni wapagani, hawaelewi Biblia. Kwa hiyo tunakutana wote level. Kwa hiyo nikawa nahubiri hapo, nahubiri hivyo tukaendelea. Baadaye mtu mmoja alinikuta nahubiri akasema, huyu mtu ni kama kipawa kimo. Shida ni shule ya Biblia ndio inayomshinda, ndio maana nahubiri vifungu vinapishana. Akasema huyu tampeleka shule. Alikuwa mwalimu wa Bible. Siku moja akaniambia uje ututembelee pale kwenye Bible. Nikaenda, akaniambia kuna watu wako humo ndani wanafanya interview, ingia na wewe fanya. Nikasema ya nini? Mimi Roho Mtakatifu anatosha. Wakamwambia hapana, Roho Mtakatifu lazima uongeze na shule kidogo. Kwa hiyo wakanisukumia humo, nikafanya mtihani. Sijui kama nilifaulu, sielewi, lakini akaniambia umefaulu, unaruhusiwa kujiunga na chuo. Naamini alinibeba tu. Kwa hiyo nikasoma Bible, nikamaliza miaka ile 4. Nikaendelea. Unajua elimu ni kama ulevi, ukianza tu unatamani kuendelea. Kwa hiyo nikasoma cheti cha uchungaji, nikamaliza, nikaongeza diploma, nikamaliza, nikasoma degree ya kwanza, nikamaliza. Kwa hiyo baadaye wakati huo nasoma bado nikawa naendelea kuhubiri. Amen. Nikaendelea kuhubiri vijijini huko na nini. Ndio mpaka leo niko hapa nahubiri. Amen. Kwa hiyo Mungu ametutoa mbali. Kuna mtu mmoja aliuliza, ulianzaje kuhubiri ukiachia ile ya vilabuni na wapi? Siku moja mhubiri mmoja alikuwa amealikwa kuhubiri kama hivi, mkutano mkubwa, lakini akapata dharura, yani hakufika. Na mimi kwenye mikutano, unajua mikutano ya vijijini tunapika vyakula na tunakaa hapo hapo. Kwa mimi ndio nilikuwa mpishi, msongaji mzuri sana wa ugali, napika mboga safi kabisa. Kwa hiyo nilikuwa mpishi, kijana mwenye nguvu, unasonga li ugali kweli kweli, watu wanashiba. Kwa hiyo ilikuwa kila mkutano mpishi anajulikana. Kwa hiyo nilikuwa mimi. Siku hiyo niko napika, nashangaa watu wananiita, wanasema mhubiri hajafika. Kwa hiyo wazee wamesema wewe
utahubiri leo. Nikasema tusitaniane. Wakasema wazee wako serious, unatakiwa kuhubiri. Kipindi hicho kumbuka ni mwaka 87 hivyo. Maana nimeokoka, fikiria nimeokoka 86. Nimepika hapo 87 mwishoni, eti wanataka kunipa nihubiri. Nikasema sasa hapa nafanyaje? Wakaniambia tunakupa dakika 15 ujiandae. Yaani nilisoma Biblia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, sioni neno. Na dakika zinakimbia. Wakaja wakanigongea, njoo twende tayari. Mimi sijapata neno. Na wakati huo nimevaa nguo za kupika. Kwa nina kashati akajanyoshwa na kasuruali kamejikunja. Niko na turaba, kuna turaba fulani tulikuwa tunaitwa DH. Wale wazee wa zamani mnatufahamu. Tulikuwa na maandishi pembeni huko tunaandikwa DH. Sisi kwetu tulikuwa tunatafasiri kwamba dingi hana uwezo, yani mzee hana uwezo. Kwa hiyo mimi nikavaa, wakaniita, wakasema na kipindi hicho hakukuwa na kwaya za kuabudu wala kusifu, ni kwaya tu hizi amba kama zizo hivyo hapa. Kwa hiyo wakasema kwaya ikimaliza mhubiri anasimama. Sijapata neno. Na ile kwaya iliyosimama ilikuwa na nyimbo yenye beti 2. Wakaimba mara moja wakamaliza. Wananikaribisha, sina neno la kuhubiri. Nikasema Biblia nimekufungua huko umegoma. Sasa pale patakapofunguka ndo hapo hapo. Kwa hiyo nikapekua Biblia hivi pa. Injili ya Yohana mlango wa 1 mstari wa 6, palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Bwana, jina lake Yohana. Nikasema nikisoma mengi yatanisumbua kufafanua. Kwa hiyo nikasema inatosha huo mstari mmoja. Kwa hiyo nilihubiri palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Bwana. Unajua kuna wakati Mungu anaamua kumtetea mtu. Amen. Sijajiandaa, nimesoma tu ule mstari kwa kwenda sioni, nilikazana tu pale mwanzoni, palitokea mtu. Oh hallelujah, palitokea. Alitokea kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo nikahubiri palitokea. Alafu wakati huo nikitamka palitokea, uwanja, maana watu walijaa kama mabua. Uwanja unalipuka. Najiuliza wananielewa kweli au? Kwa hiyo nikaenda tu palitokea mtu kutoka kwa Bwana. Oh hallelujah, alitoka kwa Bwana. Nikaona hiyo sasa watachoka. Nikaja kwenye application, yani yale tunajifunza nini kutokana na hiyo. Sasa ndo ikawa kasheshe hapo sasa. Palitokea. Nikasema kama Yohana alitokea kwa Bwana, wewe uliyekuwepo hapa umetokea wapi? Yohana alitokea kwa Bwana, wewe umetokea wapi? Ndio nikaanza kukanyagia hapo. Sasa unahubiri mkutano wa nje na watu wote wako hapo, waliosoma Biblia ni wachache, wote ni level yangu. Nikawaambia wengine mmetokea vilabuni, wengine mmetokea kwenye uchawi na ushirikina, wengine mmetoka kwenye umaraya. Huyu alitoka kwa Bwana. Hai. Ikawa tamu. Dakika 15 nimemaliza. Maana yameisha. Nikaambia tusimame, wakasimama. Nilivyotoa mwaliko, robo 3 ya uwanja wako mbele. Hey, nikasema hivi wamenielewa kweli? Lakini nikashangaa watu wako mbele wanalia machozi kabisa, yani kumbe kweli wengine wametokea kilabuni, wengine wametoka kwenye umalaya. Wewe sasa ametujuaje? Kumbe palitokea mtu kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo sasa hata kuongoza sala ya toba sijui. Wazee wakasema hiyo tunakusaidia. Nikasema sawa. Wakawaongoza za toba, wakawaombea. Mimi nimekaa hapo na hema. Yani, halafu wengine waliobaki kule wanakuja wananiambia, kumbe wewe mhubiri mzuri. Kesho unaendelea. Kasa yani hii ya leo tu yenyewe nimepata tabu. Nikasema hawa hawanijui. Ilipofika usiku nikakusanya
vinguo vyangu weka, kulikuwa na vibegi fulani vilikuwa vinaitwa sport, vinatukamba kamba hivi. Chomeka nguo zangu mule, natoroka usiku. Nikafika mlangoni, maana wamenihamisha nilikokuwa mpishi, wakanileta chumba alichopangiwa mhubiri. Kwa hiyo nataka kutoroka usiku. Nimefika mlangoni, nikapigwa kama na radi hivi. Nasikia kama sauti nasema, unaenda wapi? Nasema yani hao wananionea. Aya yenyewe nimetafuta kwa tabu. Alafu anataka eti hamna, mimi natoroka naenda nyumbani. Na kanyaga kwa mguu mpaka nyumbani. Sauti kama inaniambia huyu aliyekupa ya leo ndiye atakayekupa kesho. Rudi. Nikarudi. Na kipindi hicho umeme mnajua hamna. Nikawasha kibatari. Mnafahamu vibatari? Koroboi, vibatari. Nikawasha. Kwanza kusoma Biblia. Nilisoma kutoka wakati huo sijui saa 2 sijui saa ngapi mpaka saa 11 alfajiri. Sijalikuta neno. Nikasema sasa nafanyaje? Mwishoni ndio kuna karibia 12 ndio nikapata kamoja, nikasema na wewe leo nakuonea. Nilimuonea mwenzako palitokea, na wewe nakuonea hapa. Nikakasoma hako, nikarudi kulala. Nikalala kidogo, wakaja kuniamsha sasa simhubiri sasa. Nimeletewa na chai na nini. Nikasimama nikahubiri, wakasema na kesho tena. Nikahubiri, kwa mwisho nikahubiri siku zote hizo. Nikamaliza. Ndio ukawa mwanzo wa kwanza kualikwa na kwenda kuhubiri huku na kule. Amen. Kwa hiyo nilipoongeza shule kakanisaidia kidogo. Kwa hiyo ndio nikawa naenda na hubiri huku na kule mpaka leo niko Kasarani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nakupa ushuhuda huu? Wako watu Mungu anasema na nyie kwa habari ya kumtumikia. Lakini unafika mahali unajaa hofu, unajaa mashaka. Unasema nitaweza. Wewe hakuna aliyezaliwa naweza. Wote lazima iwepo mara ya kwanza. Kwa hiyo ukipangwa, wewe tafuta tu kamstari kaone. Roho wa Mungu atakutetea. Roho wa Mungu atakutetea na utashangaa katika yale maneno 2 matatu ambayo utayasema, Mungu atayapa nguvu ya kuponya mioyo ya watu. Amen. Kwa hiyo huyo ndiye Mgogo mnayemfahamu leo. Na baadaye tukaendelea, ilipofika mwaka 89 ndio nikaoa. Nimeoa 80 ngapi? 89. Muulize jirani yako ulikuwa wapi kipindi hicho. Amen. Kwa hiyo tunaendelea. Mungu ametujalia watoto 5. Mmoja ndo ameoa hapo, ameenda. Hao wengine nao nawafanyia mahesabu waondoke. Mungu ametujalia tuna kabinti kamoja na ako kamekuwa ni kaimbaji. Nataka kukapiga bei, kakijaliwa kupata mtu. Katapigwa bei kaende kakajitegemee. Bwana Yesu asifiwe. Hawa vijana na wenyewe waoe waende. Watuache na baby wangu. Tunasubiri wajukuu kama watatuletea sawa, lakini watuache na baby wangu. Hani wangu, usingizi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wakikuuliza Mgogo si umemfahamu tayari? Si umemfahamu kidogo angalau? Kwa hiyo nimejibu jibu lako Bishop. Sasa tayari. Aya. Kwa vijana kama wanakata hiyo watairusha tofauti, ushuhuda wa Mgogo itakuwa sawa. Sasa tuanze. Leo kwa kuwa tunamaliza, nitamaliza vizuri tu, usiogope kwamba ataturushia mawe. Leo namaliza lazima